Hi Justice hapa. Leo ni siku nyingine tena bwana, tuko site. Kama unavyojua sisi kazi yetu ni kufanya designing ya bafu, kufanya kazi zote za mifumo ya maji, maji moto na maji safi na maji taka kwenye majengo mbalimbali. Kazi yetu si ni design. Tunakufanyia kazi yako kwa kiwango kizuri sana ambacho wewe mwenyewe utafurahia. Kama unavyoona hii ni master bathroom ya mteja wetu. Tuko hapa tumeidesign tangu hatua ya kwanza, kwani kuonesha hatua moja moja. Kwa mfano kama hapa, hii area ni eneo ambalo tunaweka wash basin za damu, kwa sababu space yetu ni kubwa, kwa maana kwamba tumeweka wash basin mbili, moja itakuwa hapa na nyingine itakuwa hapa. Baada ya kufanya kazi ya tiles, kinachofuata tutaweka mabo, tutatengeneza nani na kabati ambayo kazi yake kubwa itakuwa ni kwa ajili ya kuweka labda taulo kwa huku chini na labda dawa za kusafishia chooni na vitu kama hivyo. Hii ni pointi yetu ya umeme. Kwa sababu hii wash basin yetu tutawekea decoration ya umeme. Kwa hiyo tukishaweka mambo juu na hapa kabati katikati, tutakuwa tunaasha umeme kuifanya tu bafu yetu iweze kuvutia. Na hii hapa ni point ya umeme ambayo kioo chetu kitakuwa kikubwa. Hapo kitafika mwisho mpaka mwisho, ambao pia tutawekea na urembo wa taa, utaiona ikiwa imekamilika. Na water heater yetu tutaiwekea hapa, ile pale point yetu ya umeme ambayo itatumika kwa ajili ya kuwasha taa yetu. Na hapa hiki ni choo. Hii ni choo ya ukutani ambayo tumeshafanya installation ya flush tank, kwa sababu hizi choo za flush ukutani maana yake lazima flush tank yake uichimbie before ya kufanya kazi nyingine hasa ya tiles. Kwa hiyo tumeshaweka tayari na tumesharudishia udongo. Kwa hiyo hatua inayofuata ni hatua ya kufanya tiles. Tukishaweka tiles tutakuja tukuoneshe ikiwa imekamilika. Na hii ni point yetu ya umeme, kwa maana kwamba tukishafunga choo yetu tutaiwekea decoration hapa ya umeme ili iweze kuvutia zaidi. Na hapa sasa ni bathroom. Hii ni bafu yetu ambayo hapa tutaiwekea kioo. Tutaiwekea kioo na hii hapa ni sehemu yetu tunasema ni soap bar au ni sehemu ya kuwekea decoration kwenye bafu na vitu kama hivyo. Hapa tukuje tuiwekee urembo wa taa ili iweze kuvutia. Kwa hiyo shawa yetu tumeichimbia ukutani. Sasa sisi tumebadilisha. Sio kawaida, sio kila mara kwamba shawa la mashine ya kufungulia hiyo inakaa mbele. Sisi tumebadilisha kwa maana kwamba shawa yetu sisi itakuwa mashine yetu ya kufungulia itakuwa hapa. Na hapa tumeweka tu ile telefoni peke yake. Kwa maana kwamba ukishaingia kwenye bafu kwa maana hapa tutaweka sisi kama kioo, kama nilivyokuambia, kioo chetu kitakuja mpaka size hii hapa. Kwa hiyo itabaki tu mlango. Kwa hiyo tukiingia kwenye kuoga, unakuja mpaka hapa, unafungua maji yako hapa. Kwa hiyo hapa hii ina sehemu ya kuchange. So unaweza ukaamua kuna mashine hapa ya kuchange. Hii hapa tukishaifanyia finishing utakuja uione kwamba unaweza ukai twist, either utumie ile shower head ya juu inayotoa maji juu peke yake, au uweze kutumia hii shower ya hii tunaita telephone shower, ambayo hii ni maalum sana kwa hasa kwa wamama ambao hawapendi kuoga kutumia shower head ili waweze kuepuka kwenye kulowesha nywele zao. Kwa hiyo ukisha seti hapa, kwa hiyo unakaa hapa, unasimama, unaoga. Ukitaka hii hapa unachomoa tu unaoga. Ukitaka ya juu una twist hapa, maji ya juu yanatoka peke yake. Na hapa sasa ndio unaweza kuweka sabuni, unaweza kuweka maua, unaweza kuweka dawa ya kusafishia chooni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo endelea kutufuatilia sisi bwana. Kwa mfano hii dari pia. Hii dari tunaifanyia design upya. Tutaiwekea decoration fulani, tutaiwekea taa ambapo mtu ukiingia kwenye kiingia kuoga, yaani unaifurahia sana bafu yako. Karibu Justice Pipes Limited. Tunapatikana Kimara, Korogwe, Dar es Salaam. Pia tunapatikana ofisi yetu nyingine iko Kibaha cha ndege. Lakini kwenye mitandao ya kijamii tunatumia hasa kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Kwa hiyo karibu subscribe kwenye YouTube channel yetu ili watu wengine waweze kujifunza, share link, lakini pia kama una comment yote tuachie pale, sisi tutakujibu. Asante sana.